Opposite words in Swahili. Cheka, lia. Nzito, nyepesi. Funga, fungua. Nzuri, mbaya. Baridi, joto. Ukame, mvua. Mkubwa, mdogo. Safi, chafu. Ngumu, nyepesi. Furaha, huzuni. Patia, pokea. Haraka, pole pole. Njoo, nenda. Lala, amka. Panda, shuka. Mnono, mwembamba. Anza, maliza. Mapema, chelewa. Karibu, mbali. Mrefu, mfupi. Rahisi, ngumu. Kubana, kubwa. Kijana, mzee. Tajiri, maskini. Ndani, nje. Salama, hatari. Pana, nyembamba. Nguvu, hafifu. Juu, chini. Mchana, usiku. Mgeni, mwenyeji. Fupi, ndefu. Mbele, nyuma. Mwanamume, mwanamke. Vuta, sukuma. Kufanana, kutofautiana. Kufanya kazi, kupumzika. Kabla, baadaye. Ingia, toka. Ndiyo, hapana. Juu, chini. Kuongoza, kufuata. Mvulana, msichana. Nyingi, kidogo. Kuwa na afya, homa. Kunyamaza, kelele. Kisasa, kale. Wingi, ukosefu. Kubali, kataa.
kuvunja, kurekebisha. Mwangaza, giza. Unganisha, toanisha. Ongeza, punguza. Weka, tumia. Keti, simama. Mjini, kijijini. Jeuri, heshima. Kushoto, kulia. Binafsi, umma. Uza, nunua. Jasiri, uoga. Rahisi, gali. Kuwa na imani, kukata tamaa. Chungu, tamu. Utulivu, msisimko. Nyembamba, nene. Kuwepo, kutokuwepo. Zamani, baadaye. Washa, zima. Jua, mwezi.